Sana TV. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq. Yudhhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal kafirun amma ba'd. Baada ya kumshukuru al-haq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika ndugu zangu, ina furaha kubwa sana kuja kukutana na wapenzi wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika msikiti huu. Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanya hapa na atukusanye katika jannatul firdaus al-aala inshaallah. Pia vile vile nilokuwa na hamu naye sana ni Sheikh Walid. Kwa kweli ndugu zangu, mna mwanachuoni Sheikh Walid ni katika wanavioni tunawatambua, haswa mimi Sheikh Kusoma, mimi silali bila ya kumfungua japo dakika 10-15 zile zake ni muangalie, kwa sababu nampenda sana. Ni Sheikh, ana vitu, ana elimu na ana yote mashallah. Ukitaka kufurahi ukiona dhiki, msikie Sheikh Walid, atakutekesha zile dhiki utafanyaje sitoondoka. Mwenyezi Mungu ambarikie inshallah. Na kubwa zaidi liko nimekuja kwa sababu ya kumpa pole yeye, kumbe kafiriwa na babake, mimi sina habari, lakini nikapata ndugu yangu mmoja akanieleza Abdul Somad, kanaambia Sheikh Walid babake alifariki kitambo. Sasa basi haiwezekani mimi kupita kwenda na safari ya Zanzibar kwenda kwa harusi mpaka ni mwana Sheikh Walid, japo siku moja nimpe pole ya mzee inshallah taala. Mwenyezi Mungu amrehemu amweke katika jannatul firdaus inshallah. Maneno yaliyozungumza na Sheikh Walid ni makubwa, hayahitaji taaliki mbele yake, yeye ndiye wa kututulia sisi taaliki. Lakini kwa kuwa siku zote mashehe wa tasawuf ni mashehe walioshiba ikhlas, mashehe wa tasawuf ni mashehe walioshiba ikhlas, walioshiba adabu, walioshiba akhlaq, huwa siku zote hawapendi kuzungumza mbele yao. Wakimwona mgeni wote huwa lazima na wao watabaruku. Lakini kwa kweli sisi si wa kuongea mbele ya Sheikh Walid, ima kwa walioyazungumza, kwa kuwa amenikaribisha, na siku zote ukikaribishwa lazima ukubali. Sheikh Walid katuhimiza sana habari ya wakati katika maneno ya al-Imam Hasan al-Basri rahimahullah, katika maneno yake asema: adaraktu aqwaman kanu ala awqatihim ashaddu hirsan minkum ala darahimikum wa dananikum. Al-Imam Hasan al-Basri asema nilikutana na watu, anazungumza zama zake karne za tatu huko, asema nimekutana na watu. Watu gani? Watu waliokuwa wanachunga wakati wao kushinda vile nyinyi mnavyochunga hela zenu. Watu walikuwa hamu yao ni wakati usiwapite, hawana haja na hela, bora wakati usipite. Na wakati wao ulikuwa haupiti bila ya kumtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndio aya aliyosoma Sheikh Walid katika suratul Munafiqun aya 9: la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Hivi ndivyo waliokuwa wakiutumia wazee wetu, mashehe zetu, wanavioni, maulama, salafu na swaleh, walikuwa hawapotezi wakati. Wakati wao ilikuwa wakiutumia katika kumdhukuru nani? Kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuhimiza sana ndani ya Qur'ani akituambia kama katika suratul Ahzab aya ya 41: ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Kwa nini kathira? Wakati wako uwe time zote unamdhukuru nani? Unamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio utakuta aya ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anaposema tumtaje kathira, zimekuja aya 8: kathira, kathira, kathira. Suratul Juma aya 9,
Suratul Ahzab ayat 41, Suratul Ahzab ayat 21, Suratul Ahzab ayat 25. Zote hizi ni aya zimekuja, Suratu Ali Imran aya 41. Ukipitia utapata imekuja ya ayyuhal ladhina amanu, kuna kathiran nyingi sana, kuonyesha kwamba umuhimu wa kuutumia wakati, ndugu zangu, katika kumtaja nani? Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio utakuta maulama wakubwa, maulama wetu wakubwa wa sunna walikuwa wakiutunga wakati. Hakuna alimamu mwanachuoni kama alimamu Nawawi. Huyu alikuwa hapotezi wakati, mpaka akatunga kitabu chake wakiita Al-Adhkar min kalami Sayyidil Abrar, kuonyesha umuhimu wa kumtaja Mwenyezi Mungu na kuutunga wakati wako kwa dhikri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yadhkurullaha ala kulli ahyani, Mtume alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu katika nyakati zake zote. Uhai wake wote Bwana Mtume Muhammad alikuwa akimtukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala, ila akiingia haja. Lakini akitoka haja, kauli ya kwanza anasema nini? Ghufrana. Kwa nini alicho ghufrana kwa ya Rasulullah? Kosa gani? Kuingia haja ni adha lazima. Lakini kwa Bwana Mtume, kwa kuwa daraja yake ni kubwa, aona kafanya nini? Kafanya kosa. Kwa kuwa aona nimefanya kosa, lakini ndio ile hasanatul abrari sayiatul mukarrabina. Aona kwamba yeye amefanya kosa, lakini si kosa, bali asema ghufrana alhamdulillah alladhi, mpaka mwisho wa dua. Kuonyesha mwanadamu hafai haswa Muislamu kuwa kando na adhkar katika dhikri, ambazo kwamba ni muhimu sana tuzilete, ndugu zangu Waislamu, ili wakati wetu pia usiondoke, na wakati unaenda haraka sana kama adhkari hizi baada ya sala. Hizi baada ya sala, hizi zikri zina siri kubwa sana. Zikri hizi baada ya sala zina siri. Kwanza sala yenyewe ni zikri, wa aqimi salata li dhikri. Simamisheni swala kwa ajili ya kunitaja mimi. Swala ni zikri. Na kuna azkari pale baada ya swala, tusifanye haraka kutoka. Tubakieni tumtajeni Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa hiyo dhikri ambazo zinaletwa na mashehe zetu na wazee wetu kwa sauti, ni dhikri ambazo kwamba zimethubutu kutoka wakati Bwana Mtume Muhammad. Ukisoma Fathul Bari, Sharhu Sahihi al-Bukhari ya al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, mujalladi wa pili, ukurasa 325, asema nini? An Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna rafa'a sawta bidhikri, anna rafa'a sawti bidhikri hina yansarifu nasi min al-maktubati kana ala ahdi man? Ala ahdi nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Hizi adhkari zilikuwa zinatolewa, ndugu zangu, zina asili. Wazee, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi, zina asili. Hizi zilikuwepo kutoka wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kuna dhikri huwa yatolewa kabla ya salatul fajr. Kuna adhkari pale, ya hayu ya qayyum la ilaha illa anta ya hayu. Hii ni adhkar. Wazee wetu walikuwa wakitoa sana dhikri kama hii, lakini tulipokuja sisi vijana wa leo tumeona elimu kubwa, elimu yetu imepita kubwa sana kuwapita mashehe. Tumekuja kwa hazifai hizi, hazikuthubutu bana, hizi bid'a hazina maana, lakini wallahi zilikuwa zina faida. Soma kitabu kinaitwa Madarijus Salikin cha al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mujalladi wa tatu, kurasa 351. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyya. Anamnukuu Sheikh lake Ibn Taymiyya asema, sami'tu Sheikh Ibn Taymiyya rahimahullahu ta'ala yaqul, man wadhaba ala ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta 40 marra kabla salati al-fajri wa ba'da sunnati al-fajri 40 marra ahya Allahu qalbahu. Allah, kumbe ndo tukaona wale wazee wetu maisha yao ilikuwa mzuri, maisha yao ilikuwa na baraka, ni ahya, nyoyo zao zilikuwa zimehuika, nyoyo zilikuwa zimejaa baraka, zimejaa furaha.
kwa sababu ya azkar, wakilecha zile ya hayu ya kayumu la ilaha illa anta, kabla ya salatu al-fajr, tena mara 40. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anakuwekea mpaka hisabu ya idadi ile ile waliokuwa wanaileta wazee wetu, ndugu zangu. Ndio pale tukasema wazee wetu hawa kina Sheikh Walid na babu zao na wengineo hawakupotea, ndugu zangu, walikuwepo katika msimamo na katika njia ya haki ambayo kwamba walikuwa wakifuata wema waliotangulia. Kwa hiyo azkari, ndugu zangu, wakati unakwenda sana, tutumieni wakati wetu kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Ibn al-Ayyash rahimahullah ana maneno makubwa anasema, kimalizia inshallah nimpisha al-Habib, asema mtu huwa iwasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, law saqata ahadikum dirhaman la tawala an yaqula inna lillahi. Law mtu ataangusha 1000 ama 100 tu ikuangushe ipotee, utakesha usiku kucha, alfu yangu, alfu yangu, inna lillahi wa inna ilayhi. Kumbe jema, una nini ufiwa wewe? Hela yangu imeanguka bwana, sijui imeenda wapi bwana. Utakaa mchana kuta, mchana mzima wewe unakasirika, una hasira, umpoteza nini? Ka 1000. Kisha akasema wa huwa yanqusu umruhu wala yaqulu inna lillahi, na mtu huyo huyo umri wake unakwisha, unamalizika, wala hasemi inna lillahi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nimepewa makamu haya kwa ajili ya kuwasalimia. Sina budi kutoa shukurani Sheikh Sharifu Hassan katika walimu zetu. Sisi tulipokuwa tukisoma Riyadhu Lamu, wao Sheikh Muhammad Lali walikuwa ni katika walimu zetu wakituongoza, na furaha leo mmefika kwa mwalimu wangu pia na kanipa irshad. Inshallah kwa baraka zake na kwa sharifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufungulia milango ya kheri, ya Rabbi, amin. Hapa nitakoma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.